بارئ الخلائق أجمعين، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، تبارك ربنا وتعالى. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير، الطهر الطاهر العلم الطاهر، المنصور المؤيد المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وعلى أصحابه الغر الميامين المنتجبين الذين بذلوا معجهم دون الإسلام، فجزاهم الله عن الإسلام والمسلمين خيرا. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. ويقول أيضا عز وجل: قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. ويقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: صل على محمد وآله. أنا مدينة العلم وعلي بابها، فمن أراد المدينة فليأتها من بابها. صدق الله العلي العظيم وصدق رسولنا النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوتي الأعزاء، المشايخ الفضلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tupo katika mazazi ya kiumbe bora sana baada tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kabla hatujasema na kuongea kuhusu shakhsia hii, kuhusu sahibu hadhihi almunasaba, kwanza kabisa tutoe mkono wa pole, mkono wa taazia kwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhim afdalu salati wassalam, kufuatia tukio la kifo cha mmoja katika maulama wetu wakubwa, mmoja katika mufassirina wetu wakubwa, mmoja katika waandishi wetu wakubwa ambaye alipotoka katika dunia hii takriban tarehe moja ya mwaka huu mpya mwezi wa kwanza.
Al-Allama Samahatu Sheikh Ali Juma Mayunga, Allah yarhamu wa Allah yaj'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah wa la yaj'aluhu hafratan min hufari niran. Kwa hiyo tumsomee sura al-Fatiha yeye, lakini pia ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, na jana pia tumezika moja katika ndugu zetu. Kwa hiyo inshallah al-Fatiha hii iwaendee wote waliotangulia mbele ya haki wakiwa na wilaya ya Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والحمد لله رب العالمين. كما tulivyoeleza, munasaba ulioko mbele yetu ni munasaba wa mazazi al-Imamu Ali ibn Abi Talib, imamu ambaye anajulikana fi awsat al-muslimina jamaa kama imamu al-mashariq wal magharib. Hakuna mwenye sifa hii zaidi yake. Imamu ambaye anajulikana fi awsat al-muslimin kama Asadillahi al-Ghalib, imamu ambaye anajulikana kwa Waislamu kama qaidul ummi muhajjalin. Leo tuko katika kusherehekea mazazi yake, mazazi yake ambayo yametokea ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi mtukufu wa Rajab wenye fadhila nyingi mno. Moja ya fadhila zake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila unapofika mwezi wa Rajab, basi huweka malaika mmoja katika mbingu ya saba anayejulikana kama Ad-Da'i. Malaika huyo kazi yake ni kuita na akisema kwamba tuba lidhakirin tuba litaiin, ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Hongera kwa wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hongera kwa wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Rajab ambao moja ya fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuahidi na kutuambia kwamba ana jalisu man jalasani, kwamba mimi nipo pamoja na yule atakayekaa kwa ajili ya kunitaja mimi, atakayekaa majlis yadhkuru fihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana jalisu man jalasani. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab ambapo moja ya fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema kwamba man sa'alani fihi a'taitu, atakayeniomba ndani ya mwezi huu wa Rajab nitampatia maombi yake. Tupo katika mwezi wa Rajab, miongoni mwa fadhila zake ni kwamba ni mwezi ambao huwa hablullahi bainahu wa baina ibadihi, ni kamba ya Mwenyezi Mungu ambayo ipo kati yake Mwenyezi Mungu na kati ya waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema faman yatasama bihi wasala ilayhi, atakayeshikamana na kamba hiyo ambayo ni mwezi mtukufu wa Rajab na ukautumia vizuri, basi utafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika mazazi ya Imam Ali alayhi salam, mchamungu wa Rajab, mwezi wenye fadhila. Mwenyezi Mungu anasema asharu shahri wa amru amdi wa rahmatu rahmati. Ndani mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ni mja ni mja.
na huduma yake. Sasa ni munasibu na ni vizuri tukatumia fursa ambayo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia tukafaidika nayo kwa mambo mbalimbali ya heri. Mada ninayopenda kuiongelea ni mada ambayo itajikita katika ilmu al-Imam alayhi salam, elimu ya Imam alayhi salam. Sote tunafahamu al-Imam alayhi salam ni imamu ambaye ukimwongelea katika janibu ya takwa fahadith wala haraj, utaongea mengi kumaliza. Moja ya masadiki za uchamungu wake ni pale ambapo alipopigwa upanga katika mihrab akasema fusu wa rabbil Kaaba, anakufa katika ibada. Katika masadiki za ibada yake ni kitendo cha kuzaliwa ndani ya Kaaba. Riwaya anaipokea Sheikh Muhammad ibn Babawayh al-Qurbi al-Ma'ruf bis-Saduq katika kitabu chake cha Al-Amali, anasema kwamba alipokaribia mama yetu Fatima bintu Asad kujifungua Imamu Ali alayhi salam, alielekea katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Alipofika pale, angalia ni nani aliyekuwa Abi Bibi Fatima bintu Asad, katika maneno aliyoyasema kwa ajili ya kusahihisha wilada yake na mazazi yake, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu, inni mu'minatun bikutubika wa rusulika, mimi ninawaamini mitume wako wote na ninaamini vitabu vyako vyote, na ninamwamini nabii wako Nabiullah Ibrahim ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam. Niko katika dini yake, anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma bihaqqi man bana hadha albayt wa bihaqqi almawlud alladhi fi batni as'aluka illa yassarta wilayati. Allah anamwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba kwa haki ya Mungu aliyojenga nyumba hii tukufu, ambaye ala baadhi al-aqwal aliyojenga al-Kaaba nani? Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Na ala baadhi al-aqwal aliyojenga Nabiullah Adam ala nabiyina Muhammad wa alayhi salam. Fatima bintu Asad kwa maarifa aliyokuwa nayo, nafasi aliyokuwa nayo, utambuzi aliyokuwa nao, anamwambia Mwenyezi Mungu na kuomba kwa haki ya Mungu aliyojenga jana. Lakini si hilo tu, na kuomba kwa haki ya kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo. Alijuaje Bibi Fatima kwamba kiumbe aliyopo ndani yake yustahaku aweze kutawassali? Kazaliwa katika Al-Kaaba, ambapo hakuna kiumbe aliyezaliwa katika Al-Kaaba tofauti na Imam Ali alayhi salam. Katika riwaya hiyo, baada ya Bibi Fatima kusema maneno haya, Al-Kaaba inapasuka. Bibi Fatima alayhi salam anaingia katika Al-Kaaba na anabaki ndani ya Al-Kaaba kwa muda wa siku 3.
siku ya 4 anatoka, yuko na nani? Yuko na Amirul Mu'minin wa Qaidul Hurul Muhajjalin. Bibi Fatima bintu Asad anajifaharisha, anasema kwamba mimi ni bora kuliko Asia, mimi ni bora kuliko Maryam. Kwa nini? Anasema Asia alimwabudu Mwenyezi Mungu sehemu ambayo Mungu hakutaka isipokuwa kuabudu Mungu. Lakini ukija kwa bibi yetu na mama yetu Maryam, yeye wakati alipojifungua Nabii Isa ala nabiyina wa alayhi wa alihi wa alayhi afdalu salatu wassalam, Mwenyezi Mungu anamwambia wahusi ilaiki bijid'in nakhla, anamwambia tikisa huo mtende ili upate kula. Tikisa, fanya kazi, fanya kazi. Umemzaa nani? Nabii Isa, lakini fanya kazi wewe. Lakini kwa bibi Fatima bintu Asad anasema kwamba kwa kuhusu mimi nikiwa ndani al-Kaaba nilikuwa nakula min thimari al-janna. Nilikuwa nakula matunda ya peponi bila zahama, bila shida yoyote. Nimekulia matunda yanaletwa na kula. Anasema mimi ni bora kuliko wote. Hayo ndio mazazi ya Imam Ali alayhi salam. Lakini pia unaposoma historia utaona kwamba kabla ya Imam Ali ibn Abi Talib hakuna mtu aliyozaliwa na baba Hashimi na mama Hashimia. Salawat. Al-Imam Ali alayhi salam ndo kafungua kaburi, akazaliwa min Hashimiyin wa Hashimiyatin. Fatima bintu Asad na Abu Talib alayhi assalam wanakutana kwa babu yao, kwa baba yao Fatima bintu Asad ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, halafu na huko Abu Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, kwa wanakutana kwa Hashim alayhi salam. Huyo ndo Imam Ali alayhi salam. Kwa hiyo ukisema muongelea ni Imam Ali kwa upande wa takwa, hadith wala haraj, utachukua masaa na masiku na miezi. Yakfina dhalik al-Allama al-Amili aliandika kitabu cha As-Sahih min sirati al-Imam Ali alayhi salam. Kama vile ni mengi kutosha zaidi ya 20 anamuongelea al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Ukimwongelea al-Imam Ali alayhi salam kwa upande wa uadilifu, angalia masadiki zake akifanya uadilifu katika hili, utamweleza hautamaliza. Ukimweleza al-Imam Ali alayhi salam kwa upande wa shajaa, ushujaa, yakfina mawqifan wahidan, pale ambapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipoeleza ushujaa wake na akasema kwamba baraza al-imanu kullu ala al-kufri kulli. Kuonesha ushujaa wa Imam Ali, amebeba imani yote kupambana na ukafiri wote. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Ukiongea katika ukarimu wake utaongea mengi, lakini sisi tunataka kuchukua janibun min jawanibi hadhihi shakhsiyati al-azima, ambayo ni upande wa al-ilm, upande wa elimu. Unaposoma Qur'ani tukufu katika sura Fatir aya ya 32,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba akisema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukakirithisha kitabu. Nani tumemrithisha kitabu? Alladhina istafaina min ibadina, wale tuliowachagua katika wale. Halafu akasema faminhum zalimun linafsihi. Sasa wako maulama wanasema kwamba faminhum zalimun linafsihi inarejea kwenye nini? Thumma awrathna alkitab, katika wale waliorithi kitabu wa mara. Lakini al-Allama Sheikh Nasir Makarim Shirazi, Allah yahfadhu wa yar'ah, anasema kwamba hii faminhum zalimun linafsihi inarejea kwa min ibadina, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Kwa katika ibadina faminhum zalimun linafsihi, wako ambao katika waja wetu wako ambao wamezidhulumu nafsi zao. Wa minhum muqtasid, na miongoni mwa waja wetu wako ambao ni muqtasid. Muqtasid maulama kwa mujibu wa tafsiri na riwaya kama ilivyokuja pia katika tafsiri al-Thaqalaini, wanasema ni al-alifu bil imam. Muqtasid ni yule anayemtambua, ni yule anayetambua na kumfahamu imam. Na wengine wakasema kwamba ni yule ambaye yuko kati na kati, sio dhalimu linafsi wala si sabiqun bil khairat. Anaweza kusema masuala ya kusema, lakini mwisho ni mtusi. Hakika kadhala ya dhalimu linafsi. Mwenyezi Mungu akasema wa minhum sabiqun bil khairat, katika waja wetu wako ambao sabiqun bil khairat, wanayaendea haraka mambo ya heri, wanafanya mambo ya heri. Wapo kwa mujibu wa tafsiri riwaya wakasema sabiqun bil khairat ni al-ma'sum, ni al-imamul ma'sum. Hawa ndio sabiqun bil khairat. Sasa sehemu ambayo inaeleza mimi sio dhalimu linafsi wala sio muqtasid wala sio sabiqun bil khairat. Sehemu inaeleza ni thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Kwa mujibu wa tafsiri Ahlul Bayt alayhim salam, ambao yastafahum Allahu na akawapa kitabu ya Ahlul Bayt alayhim salam. Wa minhum wa qaiduhum wa raisuhum Ali ibn Abi Talib Asadullahi al-Ghalib Imamul Mashariq wal Magharib sallallahu wa sallam alayhi. Sasa angalia aya ambazo tutazisoma zinaonesha nini maana ya thumma awrathna alkitaba. Hapo ndio maana yake. Kwenye kisa cha Nabii Suleiman ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam, na yule mwanamke ambaye alikuwa akiabudu masanamu yeye na kaumu yake. Kwenye kisa hiki, baada ya Nabii Suleiman kupata taarifa kwamba kuna kaumu yasjuduna lishams, wanaabudu jua pasina kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Suleiman akatuma ujumbe kwamba inabidi msilimu, inabidi muingie katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Mwanamke yule akawaambia kaumu yake kwamba inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Anawaambia kwamba nimeletewa ujumbe kutoka kwa Nabii Suleiman akinitaka niingie katika toa na ibada ya Mwenyezi. Akaomba siwezi kuchukua maamuzi yoyote mpaka niwashirikishe. Wale watu wakajifanya ni jabari na kuonesha kwamba nahnu ulu quwwatin wa ulu basin shadid. Sisi kuna nguvu, kuna uwezo, kuna jeshi kubwa. Kwa hakuna haja ya kuogopa. Hakufanya hapa. Sasa angalia Nabii Suleiman akiwa katika kikao chake. Qur'ani inaeleza kwamba akasema qala ya ayyuhal mala ayyukum ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Anauliza hadhira yote, ni nani ambaye ataletea arshi yake, kursi yake? Nani ataletea? Angalia majibu anatoa Iblisu min al-jinn. Anasema ana atika bihi kabla an takuma min maqam. Mimi nitakuletea arshi yake kabla haujasimama. Hapo ulipokaa kabla hujasimama nitakuwa nimekuletea arshi. Nabii Suleiman anasubiri kidume kingine. Nani mwingine ataleta arshi yake? Qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Anamwambia anachodai Iblisu min aljinn kwamba atakuletea kabla haujasimama. Mimi na uwezo wa kukuletea kabla hujapepesa macho yako. Ni nani huyo? Alladhi indahu ilmu min alkitab, min at-tab'ir. Ana sehemu ndogo ya elimu ya kitabu. Sasa kama mwenye sehemu ndogo ya elimu ya kitabu ameweza kufanya maajabu ya kuleta arshi ya Balqis kabla an yartadda tarfu Nabii Suleiman, akaleta arshi. Sasa inakuwaje kwa yule ambaye thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina? Yule kwenye elimu yote ya kitabu akikwambia kwamba mimi naweza kuondoa jabali, utatia shaka? Akikwambia kwamba mimi naweza kubadilisha mchanga wote ukawa dhahabu, unakataa? Akikwambia mimi naweza kuibadilisha bahari ikawa maziwa, unakataa? Hauwezi kukataa. Inna lillahi ibad idha aradu arad. Mwenyezi Mungu ana waja wake wakitaka jambo hilo Mwenyezi Mungu analifanya. Sasa kama tulivyosema, tafsiri Ahlul Bayt alayhi salam ya thumma awrathna alkitaba alladhina safaina min ibadina imeeleza kwamba hawa ibaduna ni nani? Ni Ahlul Bayt alayhi salam wakiongozwa na Imam Ali alayhi salam. Sasa hiyo ni ithbati ya Qur'ani kuhusiana na ilmu ya Ahlul Bayt alayhi salam, kuhusiana na ilmu ya Imam Ali alayhi salam. Na ndio maana yeye mwenyewe akiwa anamwambia sahaba wake Kumayl, anamwambia ya Kumayl, innaha huna la ilman jamma, innaha huna la ilman jamma. Anamwambia ewe Kumayl, hakika katika kifua hiki kuna elimu haina mfano. Salli ala Muhammad. Kuna elimu haina mfano. Wa kaifa la,
wa kaifa la wa huwa madinatu wa huwa babu madinati ilmi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia hapa kuna elimu na thamani, ningepata watu wa kuibeba. Nani anaibeba? Na thamani elimu hii iliyopo katika kifua changu ingepata wabebaji, na hata watu wetu wa kuibeba hiyo elimu wanaielewa. Wakati yeye mwenyewe Imam Ali alayhi salam anaeleza kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amenifundisha milango 1000 hivi. Halafu yuftahu min kulli babin 1000 babin min al-ilm. Allahu akbar. Kwenye kila mlango katika milango 1000 aliyofundishwa ya elimu, kila mlango mmoja inafunguka milango mingine 1000 mara 1000. Mwana mara 1000 ni gani? Azurudi. Sasa zote. Kwenye kila mlango mmoja katika milango 1000 Al-Imam Ali alayhi salam anafunguliwa au inafunguka milango mingine 1000. Haina mwisho. Na ndio maana anasema kwamba lau kama ningetaka kueleza yaliyopita na yaliyopo na yajayo mpaka kiyama, ningeeleza kila kitu la kueleza. Ni nani mwenye elimu zaidi yake? Lakini utaangalia maulama katika grupu la masahaba walikuwa wakipata mushkila wanamwendea Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Wakipata mushkila wakifikihi wanamwendea Ali ibn Abi Talib. Akhtabu Ali. Wakipata mushkila wakiitikadi wanamwendea Ali ibn Abi Talib. Wakipata mushkila wa masala nzima ya kadhaa wanamrejea Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Kwa alikuwa ni marja wa maswahaba wote. Watu waliokuwa kwa Imam Ali. Na hakuna sehemu moja kwa tahadhari. Hakuna sehemu hii moja ambayo Ali ibn Abi Talib alipata mushkila ilmia akarejea kwa sahaba mwingine yote. Shadhibu gharibu fala tajibu la. Hakuna. Bali utapata mawapi ambazo maswahaba mbalimbali wanapata mashakili za kielimu, wanamrejea nani? Wanamrejea Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Wababu Madina ya Rasul. Sasa angalia utajiri aliyokuachia, utajiri aliyokuachia wa kielimu. Kakuachia kitabu gani? Nahjul Balagha. Kakuachia Nahjul Balagha, ambapo baadhi ya maulama walipokisoma kitabu hiki, waliposoma muhtawa na mafhumu ya kitabu hiki, waliposoma na kugundua maarifa na elimu iliyopo katika kitabu hiki, wakasema kwamba kalamu fawqa kalami al-makhluqin
wa duna kalami al-khalq. Maneno ya Imam Ali alayhi salam ni maneno ambayo yako juu ya maneno ya viumbe wa kawaida, yako chini ya maneno ya Mwenyezi. Lakini ukisema ulinganishe maneno yale na maneno ya mwingine asiyekuwa Ali, asiyekuwa Mtume, asiyekuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hautapata kulinganisha. Kalamu fawqa kalami al-makhluqin wa duna kalami al-khaliq. Nahjul Balagha ambayo ni Qur'ani kubwa sana kuliwachiwa na Imam Ali alayhi salam. Soma maneno yake kuhusiana na tauhid. Allahu Akbar. Soma maneno yake kuhusiana na sifatul muttaqin, sifa za waumini. Soma maneno yake kuhusiana na wasaya mbalimbali alizokuwa akiwapatia wafuasi. Maneno ya ajabu, ibara za ajabu. Kitabu hiki cha Nahjul Balagha cha Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam, angalia waliosherehesha kitabu hiki ni watu wangapi? Ni maulama wazito kiasi gani? Al-Sharif Baghi anakusanya kitabu hiki, anakusanya maneno ya Imam Ali alayhi salam, wanakuja maulama mbalimbali wanasherehesha maneno ya Imam Ali. Sheikh Nasir Makarib Shirazi katika maulama ambao tuko nao hai sasa hivi kasherehesha Nahjul Balagha katika kitabu chake alichokiita Nafahatul Wilaya katika mijadala 15 amesherehesha maneno ya Imam Ali alayhi salam. Ibn Abi al-Hadid al-Mu'tazili katika maulama wakubwa wa madhhabu ya Mu'tazila, yeye anasherehesha Nahjul Balagha katika mijadala mingi. Lakini angalia anachokisema Ibn Abi al-Hadid al-Mu'tazili kuhusiana na al-Imam Ali ibn Abi Talib na ilmu yake. Anasema wama aqulu fi rajulin tunza ilayhi kullu fadilatin wa tantami ilayhi kullu fadilatin. Anaongeza watatajadhabuhu kullu ta'ifatin fahuwa raisul fadail wa yumduha. Anasema mimi ninaweza kusema nini, naweza kueleza nini kwa mtu ambaye tunza ilayhi kullu fadilatin, fadila zote zinarejea. Kila fadila inarejea. Taja fadila moja ambayo alina msiba. Kullu al-fadail tarji'u ilayhi. Lakini watantahi ilayhi kullu fil-qatil. Magrupu haya ya kiitikadi, magrupu ya kifikihi, magrupu ya kilugha, tunafahamu katika fikihi kuna madhahib mbalimbali. Katika madhahib kuna madhahibu mbalimbali. Katika lugha ya Kiarabu kuna madhahibu mbalimbali. Lakini kullu firqatin tantami ilayhi, magrupu yote haya yanaishikilizia kwa hiyo nayo. Sio tu watatajadhabu kullu ta'ifatin. Allahu Akbar. Kila grupu wananyang'anyana Ali. Kila mtu anasema Ali ni wa kwetu. Kila mtu anasema Ali ni wa kwetu. Ahlus Sunnah wal Jamaa ikhwanuna wanasema Ali ni wa kwetu. Mashia wanasema Ali ndio kwetu. Nenda kwa madhahibu mbalimbali utasikia kwamba kila mmoja anasema Ali watatajadhabu kullu ta'ifatin. Anasema wa in ashrafa al-ulum wa huwa al-ilmu al-ilahi min kalamihi al-quds
wa an khuluqin wa anhu ultuli. Anasema elimu bora zaidi katika elimu zote ni maarifatullah subhanahu. Ukiwa elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, umebeba elimu bora kuliko elimu zote. Ukiwa unafiki na hauna utambuzi wa Mwenyezi Mungu, elimu yako hamna chochote. Ukiwa na sarfa na nahwu na balagha na usuli na mantiki, halafu ndani yake hakuna maarifatullah, elimu yako ni habari. Ukiwa na elimu ya uchumi na ukawa ni profesa katika uchumi, ufanye nini upate pesa? Ufanye nini upate mali? Njia zote zifahamu, lakini hakuna maarifatullah, elimu yako ni habari. Kwa hiyo ashraful ulum ni ilmu ambayo inafungamana na maarifatullah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana maulama kama vile ulama usul wanasema kwamba sharaful ilmi bi sharafi mawdu'ihi. Sharaful ilmi bi sharafi mawdu'ihi. Hadhi na heshima na utukufu wa elimu yoyote inabidi uangalie maudhui ya elimu ile. Elimu hii inasoma nini? Elimu hii inahusu nini? Ilmu nahwu mawduu al-kalima. Ilmu as-sarf mawduuha al-kalima. علم الفقه موضوع ماذا؟ الأحكام. علم السيرة فلسفة موضوع كذا. علم فلان utapata kwamba hizi elimu zinaruhusu vitu fulani fulani, lakini unapokuja katika ilmu al-aqaid, ilmu tauhid, ilmu al-kalam, mawduuhu Allah subhanahu wa ta'ala. Mawduu yake ni nini? Ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ilmu maarifatillah ikawa ni afdal kuliko elimu nyingine yote. Kwa nini? Kwa sababu unadurusu ambaye ni afdal kuliko nyingine yote. Sasa Ibn Abi Hamid al-Mu'tazili anasema kwamba inna ashrafal ulum wa huwa al-ilmu al-ilahi min kalamihi al-quds. Elimu ya tauhid imetoka katika maneno ya Imam Ali alayhi salam. Khutbatu tauhid kunayo awwalu din maarifa. Awwalu din maarifa. Lakini anasema wa ilmu al-fiqh. Sasa tunaonyesha elimu zote. Wa ilmu al-fiqh baada ya kutoka katika ilmu ya tauhid, ilmu ya aqaid, ambayo kwa mujibu wa maelezo ya maulama wanasema ni elimu ambayo inafungamana na nini? Na nyoni. Hiyo kusema masana ya amini kitu fulani, usiamini kitu fulani. Ukiamini hivi ni shirki, ukiamini hivi ni tauhid. Masala nzima nini? Ya moyo. Lakini ilmu al-fiqh, elimu ambayo taallaqu bil jawari, inafungamana na masala nzima ya utendaji. Inakusubiri ukienda kutenda na kwambia hiki haram. Ukienda kutenda na kwambia hiki wajibu. Ukienda kutenda na kwambia hiki ni mustahab. Ukienda kutenda na kwambia hiki ni mubah. Kabla hujatenda chochote unabaki hivi. Kwa hiyo vitendo vyako ndivyo ambavyo vinatoa soko kwa nani? Kwa ilmu ya fiqh. Na kutenda fiqh inakuwa na kazi. Sasa anasema wa ilmu al-fiqh huwa asluhu wa asasuhu. Ilmu al-fiqh al-Imam Ali alayhi salam ndio asili yake. Al-Imam Ali
ndio asili yake, ndio msingi wa soma matukio mbalimbali ya hukumu alizozitoa za kifikiri katika masaili mbalimbali, utajua kwamba wataana ilmu al-fiqh al-Imamu Ali asluhu wa asasuhu. Mara ngapi masahaba mbalimbali wanashindwa kufahamu hukumu ya kitu fulani ni nini, wanamrejea Imamu Ali alayhi salam, anawaambia hukumu ya kitu fulani ni kadha, fahuwa aslul fiqh wa huwa asasul fiqh. Lakini zaidi ya hapo, wa ilmu tafsir faqad ukida minkum wa minhu fadhila. Elimu ya tafsiri ya Qur'an, elimu inayofungamana na tafsiri ya Qur'ani imechukuliwa kwa Imamu Ali alayhi salam. Katika kukusanya kwake na kuandika kwake tafsiri mpaka ikapatikana kitabu muhimu sana kwa upande wa Ahlul Bayt alayhi salam. Bali zaidi ya hapo, yeye mwenyewe anakieleza kwamba namna gani alikuwa akifaidika na ilmu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba hakuna aya iliyoteremka isipokuwa mimi najua iliteremka wapi, muda gani, ili teremka wapi. Kwa ilmu tafsiri ukida minhu wa minhu fadhila, wa ilmu tariqa wa ilmu al-haqiqa minhu tafsir. Ilmu tariqa, ilmu ya tasawuf au sisi kwa ibada zetu za Kihamza wanasema ilmu irfan, elimu ya irfan, elimu kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu ya uchamungu, elimu ya akhlaqi, elimu ya malezi imechukuliwa kutoka nani? Kutoka kwa Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Leo hizi sisi kushangilia apabila fulania sasa tutaanza ila Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Sinaendelea kwa Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Sasa unaona haya ameeleza Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili, anaeleza ni kuthibitisha kwamba a'lamu ilmi, kwamba mtume zaidi baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Sasa upande wa al-Imam Ali alayhi salam wa kielimu, kwa maelezo machache na kuchukua vitu vichache sana katika masaili za elimu yake ni hivyo. Lakini aliyopata tazkia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba ana madinatul ilmi wa aliyun baba. Mimi mtume ndio jiji la elimu, mtume ndio jiji la elimu, lakini mlango wa kuifikia vijijini ni al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Maulama wanaeleza kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
kama tunavyofahamu yeye alisanul kamil wa kwanza. Hakuna kitu kamilifu kama mtume. Hapo Al-Imam alayhi salam pamoja na elimu yake, pamoja na utakatifu wake, pamoja na kuzaliwa kwake katika Al-Kaaba tukufu, pamoja na kufia kwake katika Al-Kaaba, ukimweka na mtume anakuwa ni nani? Abdun min abidi Muhammad. Ni mmoja katika wale wa nani? Wa Muhammad. Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam huwa insani na kamalati zote, ukamilifu wote unaanzia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, halafu unaenea kwa Ahlulbayti na unaendelea. Maulama wanatuambia al-haqiqatul muhammadiyya, al-haqiqatul muhammadiyya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nafasi aliyopata ni kwa sababu ya maandalizi yake. Maandalizi yake yalikuwa ni makubwa sana. Kama wanavyosema kwamba kila chombo kinakubali ujazo kutokana na nini? Na ukubwa wake. Kila kitaka kujaza kwenye bakuli uhamishe maji yote kwenye ndoo, uhamishe kwenye bakuli nzima. Na ukitaka kuhamisha maji kwenye bibi kwenye ndoo pia haiwezi. Kwa nini? Kwa sababu istidadi na maandalizi na upeo wa ile ndoo hauruhusu kuingia kitu kufanya. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama al-haqiqatul muhammadiyya, yeye ndiye mwenye uwezo wa kupokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa maulama wakatuambia ule ni hakika na ile nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya yeye kufariki, intakalat ila Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Na ndio maana tukamwona Imam Ali alayhi salam anaeleza yale yote aliyokuwa akieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana utamuona Imam Ali alayhi salam akafundisha milango 1000 na ikafunguka milango mingine 1000 kwenye kila kona. Huyo ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam wa karramallahu ta'ala wajhahu. Shakhsia hii kama tulivyoeleza mwanzo, wakati tunaanza kueleza nafasi ya Imam Ali, tumesema kila upande unapogusa ukataka kueleza, utaeleza machache sana katika upande na mengi utakuwa. Kama utagusa upande wa tatu utagusa sekta ndogo. Ukigusa upande wa sharia utagusa sekta ndogo. Ukigusa upande wa elimu utagusa sekta ndogo. Shakhsia ambayo imekamilika, sifa zote nzuri inazo. Sasa na sisi tukiri kwamba hatuwezi kumwongelea Imam Ali alayhi salam katika upande huu mdogo wa kielimu, tukamwongelea kisawasawa na. Kwa hiyo tunaishia hapa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie hiki kichache na akiweke fi mizani hasanatina yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.